22 up to 27, the president is none other than William Samoei Ruto. Tafadhali tumpe nafasi afanye kazi yake. Hii shida ya bei ya vyakula hakuna siku ililetwa na Ruto. These things were brought during the time of Uhuru Kenyatta. Yes. Now Ruto is trying to restructure the economy. Yes. Give Ruto time afanye kazi yake. Yes. Ikiwa mnataka kuandamana, nyinyi muende kwa streets mfanye maneno yenu. Wacha nikuulize. Barabara ukifunga barabara, udestroy barabara. Barabara imekukosea nini? Hakuna. Ukiingia kwa shule udestroy shule, imekukosea nini? Hakuna. Ukienda uharibu duka la mtu imekosea nini? Ni maandamano gani ambayo wewe unaingia kwa jirani, unaharibia jirani maisha yake yote ili aanze zero? Which kind of demonstration is that? Kama wewe unataka kuandamana, do it in peace. But kama wewe unataka kuleta fujo kwa nchi, I want to ask President Ruto that we gave you power and the constitution gives you power including security. You need the security to protect Kenyans from, and their businesses from being destroyed by these hooligans in the name of maandamano.